Na mtazamaji, moja kwa moja nitakupeleka katika kaunti ya Kakamega ambapo sherehe ya kumkaribisha nyumbani waziri wa elimu Amina Mohammed inaendelea. Na basi moja kwa moja mtazamaji tupate kusikiza ni yapi yanayosemwa huko Kakamega. Somea katika shule yao. Kakamega Township ilikuwa inaitwa mbeleni Salvation Army. Kwa hivyo ningesema ningependa kuambia asanteni. Mkubwa wao alikuja hapa akatusemesha tukamfurahia. Walikuwa hapa pia wakatuimbia pia tukafurahia. So ningependa kuwarudishia asante sana sana. Pia tuko hapa na wale leaders wetu wa Kiislamu. Na wako pamoja na ambaye alikuwa kiongozi akiwaleta hapa ambaye anaitwa Sheikh Khalifa. Na Sheikh Khalifa, Your Excellency, ametoka Mombasa kuja hapa kuwa na sisi hivi leo. So ningependa kwa heshima kubwa sana kumwambia aje, nitampatia microphone pale chini atusalimie kwa vile kweli ametoka mbali sana na pia ame kuwa katika hii jani na sisi kutoka mwaka uliopita hadi mwaka huu. So Sheikh Khalifa nitakupatia mic. Asante, asante. Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Balozi, Daktari, Waziri wa Elimu, dada yetu Amina, na waziri wote walioko hapa, na wananchi wote wana wa Murembe, nasema Murembe. Na mtazamaji.